your family. Make sure you die for your children. Live for your husband. Live for your children. Ibona ilago legiti ne mama ningo telel ko abista bechiba burka ko telel ko telel marine. Angalal tu ganis. Ajam tu ganio. Kali. Mejengi yagu cheb yosef. Iyagu cheb yosef negi mandoi. Iyagu mama ningele. Mama we ile yo. Kali ajam yosoga amnandi. Jatinya cita lago mu. Aku macam kau tuh yang demit kamisha. Kalia, lihat tuh furaya kuku mama. Hey, value your family. Aku tadi gonge boy, aku mau gyo cengenge. Kigo nge cebio set kuma nengu. Kigi mio cengenge oleh. Ah, nasema tak kama mama. Amefanana na sufuria yake. Sini bibi chako. Sini chakuo lako. Value your family. Hello. Kumureni kwa kwe. Kubali umeoa. Uko na bibi lakini ukiwa uko inje. Isome chekile Let Me the Beach. Kone omoyo. Ale, value your family. Hey, kali anje biyo so tiga gitun. Bado wanatunga miniska tabulengi. Oh my God. Oh my God. Ako mali tisa tindola ako. Sumamano TV. Kama chaya gaya. Kako beksay. Neba somo. Kiko ani tigiba itiyo. Never somo kale netai ya kwanza value. Make sure God is number one. God is plan A. Kuna watu wako China wako na plan B. Unajua maana ya plan B? Ni kusema plan A ikianguka, kwa nini watu wana mpango za kando? Wanasema ikiumana asarune nge mabara ya. So neno ni hii, value God. Let God be number one. Let God be plan A. Let God be number one. Number two, value your family. Kalia boy setyo sije nago ginyun ago ginyoru ume nile chegu. Unajua siku ile tutafika mbinguni, kama kutakuwa na nafasi ya kusema kila baba na watoto yake laini nyuma. Wana lakilengi te baba. Utajificha wapi? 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 Unazaa watoto na kukataa sahi. Huko mbele tutajua. What? Kwanza ugergege bage weke. Value your family. Ya tatu, value life. Value wengine kikuren sabir. Iguachi kwa yego manut life. Are we getting? Yes. Sabir etiwe, inyorubi gala kuna bata wengine anasema nitakufa. Ameso na ulami. Tatu na ame, abareke. Majaliwe, imetai buduleto. Budulete, iwe. Aja mame anenda. Mete. Mame, mambo ya kukufa niliairisha koinge sitaki kukula. Unajua niliolewa Western Butulet kini baka manu. Na sisi ya tushibi tunachoka. Roba kwa. Unajua Muluya shati, unaona hii tisha sama hapo mwa itazo siati yake aishi yangi na kiuno inaisha na hapa kisha pusuma ikikuja siati ya nazarenda. Sasa value life metengi mengishe unaishi kama utaishi 200 years. Wacha
watu wanaishi kama wanakufa kesho. Maisha inatungojea. Wajukuu wanatungojea. Ishi kama hautakufa. Na ukiamini Mungu, amini kama unakufa kesho. Tufanye kazi ya Mungu kama tunaenda. Ukiishi, ishi kama ukufi. Najua wa mama ya wanani, si wanani, huko kwetu. Ukipelekwa hoteli, pana ibishanga mzee. Unaenda unachukua nini ile mifupa kwa wewe? Ile kitoke no hoteli, tong, ichenye mwaida. Tong. Amaiwe, gara game mutin workshop. Akigula mwaida leo. Ibonya leo ya kabisa. Wacha kuaibisha watu. Hello. Unajua kwa nini wazee wapeleki sisi outing? Tabia ile tuko naye. Unapogea chakula ile otesua supu. Supu, supu. Je, supu, si uchukue kwako. Wacha kuaibishana. Ukipelekwa hotel.